unafanya nini hapa? Nataka kuingia chooni. Sasa mko ni foleni, mama wangu ameingia hapo ndani, hatoki. Eh, mko kama anapiga deki. Unaona? Eh bana, sasa ngoja mzee. Wewe unakaa humo masaa mawili? Eh? Umone huruma kama mzee anakaa hapa muda wote? Eh? Na wakati unajua mimi nimeshasema. Ukiingia kwenye chooni, ni dakika hizo mbili. Unaelewa? Labda mimi baba mwenye nyumba ndio nusu saa. Au unaosha gari huko? Hivyo mzee, una matatizo gani lakini? Choke na tunzima, basi endelea kuoga sisi. Maliza mama tusikie vibaya baba, chochenye kimoja, funga mlango. Na kuongeza dakika. Na hii tutaangalia kwenye kodi yako hii. Natoka kubahuni kwa mdaangu. Dakika zinapozidi kwenda, nazidisha kwenye kodi yako ya nyumba. Sawa. Nani wewe utaki kunielewa wewe? Changamka basi utoke haraka. Tuko kwenye foreni hapa, huyu mwenyewe unajua. Mzee wewe unabidi baadaye. Fanya upesi huko. Mama, unaanza tena mbwembwe. Pita basi unataka kwenda bana mahali shapa. Unamwaga na maji yangu. Yaani unashindwa kufanya ustaarabu, unapaka unamwaga na maji. Yaani katika kwenye fab, yaani katika kwenye nyumba hii hapa na kwa kweli. Unaweza watu wazima wana akili, lakini wanamusa kama mtu akipita hivi wamuseme, akifanya hivi wamuongelee yeye tu, kutwa zima ni kumusema mtu wa watu. Ah. Ujambo? Sasa, yani umenikuta hapa nalalamika, yani mama yangu bila kugufisha, dunia ya sasa hivi ni hatari. Wapangaji wangu humu wote wanakuchukia wewe. Hawakupendi. Kila siku wewe ni kukusema tu. Wanakuteta tu. Habari mbaya mbaya kwamba wewe huna lolote, wewe nguo zako unazima, kula yako paka waombe wenyewe wapangaji hawa. Mara sije bili ya umeme ikisha paka uende kwa ombe, suka mpangaji gani huyo? Hata mimba umepewa na upangaji wa umu ndani. Hii mimba ya nani? Si kipegwa. Kipegwa anatangaza. Juzi hapa nyuma hapa. Nakuta amekaa yeye, wanawake fulani wawili na majamaa fulani wapo pale. Yuko anawapa story kwamba wewe ulikuwa ni hawara yake. Wewe una umeme ukiisha mu ndani, ile mchango wa kuchangia bili ya umeme unamwombaga yeye maji, yeye chakula anakuhudumia wewe. Hiyo mimba yenyewe amekupa na akakufumania huko na kidereva treki taicho tunaenza barabara hapo chini. Akakuswaga. Una roroti. Wewe ni shida tupu. Kwamba wewe unanuka vumbi. Kipegwa huyo huyo unayemjua mimi. Jamani, mimi nitakufecha si kipegwa wa chumba kile. Ah, mzee Kirungu. Salama lakini. Safi. Dada. Kipegwa bunjo. Sasa mama wewe wai sokoni. Haya mambo tutakuja tuyazungumzie okay. Wewe nenda tu tutazungumzie. Sasa hivi. Salama. Upo? Nipo. Hii mimba ni ya kwako? Mimba? Mimi wanakuja kuomba hela ya chakula kwako. Wanakuja kuomba hela umeme kwako. Mbona mimi sielewi kuna nini? Wewe mzee Kilungu, naomba urudie yote maneno uliyoniambia. Kumbe wewe una akili vizuri. Nikwambie mambo gani? Yarudie yote. Kumbe kama mwanamke alikazeza, wewe wakati nakueleza uko huko wapi? Wewe ile maana akili yako ilikuwa haifanyi charging.
Ina kwanza mambo mengine masikini kana kuja kana ongea mambo mengi. Hivyo huyu vipi huyu? Vipi wewe? Unasikia bana nani? Nani kipegwa? Huyu mwanamke hamna roho. Mimi namwambia bana. Kipegwa ni mtu mzuri. Mwenye heshima na tahazima. Humu ndani yeye ndio msaada. Sasa nikamwambia kwa yeye kwa sababu ni mjamzito. Akiwa hana hela, anakuja kwako sababu wewe una majukumu. Kumpa 10,000 kwani wewe kwako ni tabu ndugu yangu. Hebu labda mnieleweshe basi nielewe tatizo ni nini? Sielewi mpaka sasa hivi. Wewe umesema mimba ni ya Kipegwa? Kipegwa ndio akakwambia kwamba mimba ni ya kwake, huwa anaenda kuomba hela umeme kwake, huwa anaenda kuomba hela ya kula kwake. Sasa naomba uyarudie hayo maneno yote na uyathibitishe. Nilikwambia lini wewe? Tumeongea lini? Ngoja. Mimi sijazungumza maneno hayo kama anavyosema. Mimi nilichosema ni kwamba hivi mboka wa chumba hii, kijana mmoja wa chumba hii, anaitwa mboka. Mboka ndio amesema maneno haya. Nilikwambia ni huyu. Uliniambia ni Kipegwa ndio akakwambia haya maneno na sio mboka. Mimi nimekwambia jamani. Nimekwambia ni Kipegwa jamani. Ndio. Mimi si nimesema ni mboka jamani. Lakini kwa nini unakuwa muongo kiasi hicho? Bwana wewe basi nyinyi bakini mnajadili. Unaona? Yani kuleshika na muna kushikwa na mwanamke kiasi hicho ni sawa na gharika lililotokea Sodoma na Gomora. Nitashusha gharika hapo. Dada naomba. Nashusha gharika hapo. Dada nisikilize. Sawa. Mara ya ngapi? Ya pili. Mara ya ngapi tena unasikiliza? Ya pili. Wewe una gusa mara ya tatu. Gusa mara ya tatu uende mbinguni. Nafasi iko wazi. Gusa mara ya tatu nimalize mtu. Ya mwisho sasa. Huyu ana matatizo. Na kama nisingetokea ingetokea mengine hapa. Dada sikiliza. Unajua muda mwingine tutakuwa tunagombanishwa na huyu bwana. Ukisikia neno, muite mhusika na yeye mwenyewe mjaribu kama mzungumze. Huyu mzee ni muongo. Kwa sababu gani? Kama amekwambia hivyo na ameruka hapo, umesikia kabisa? Umeongea hicho kitu lakini amekataa. Kwa mimi na wasiwasi hata mboka hausiki na hicho kitu. Kabisa nakwambia. Lakini kwa nini anisingizie? Kwa nini aongee maneno yote hayo? Kwa nini? Mboka sasa nakwambia mboka so huyu unaningangania. Unaningangania unataka kunifanyaje wewe mwache. Huyu ni mnafiki unamtetea nini huyu ni mnafiki? Hapo nikwambia. Mnafiki daima. Jaribu wewe chakuta. Ya. Aha. Unanipiga ngwani. Nakwambia hivi ndakuja nikupige. Umezoa sana kunifuatia fatilia. Umenielewa? Nitakuja nikufundisha adabu. Mungu wangu. Subiri uone. Mungu wangu wewe. Asemaje? Endelea basi uone. Nakuja nikuumize mimi. Bora singizia wengine kwangu tatosha.